Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kimeweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24 ambapo ikiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ama hii ni Kariakoo Derby ya kibabe sana leo hii kwa tunashuhudia, ambapo ni mchezo huu ambapo kwa kutanisha watani wa jadi kati ya Simba Sports Club zidi ya Yanga Sports Club, ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu huu wa 2023-24 kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ikiwa ni raundi ya nane, kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea hasa kwenye mechi ya leo? Ni Simba Sports Club itafanikiwa kupata ushindi ama ni Yanga Sports Club? Basi dakika 90 ndio mwamuzi mchezo huo wa kibabe sana, na hivi basi hivi sasa kila timu hapa imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inaweka heshima, lakini pia kuhusiana na swala zima la kutambiana, ambapo ndio kitu ambacho kinachotazamwa sana na sana na sana, na hii basi tegemee kwamba kushinda matokeo mazuri sana, hasa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini hadi sasa mechi imeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigo ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia tukitazama hasa kwa nafasi walizopo timu zote mbili hizi, kati ya Simba zidi ya Yanga Sports Club, ambapo Simba Sports Club wao ni wenyeji wa mchezo huu wa leo wakiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Simba Sports Club hapo kwenye nafasi ya tatu, nafasi ya tatu akicheza mechi sita zote akishinda, na huku akiwa na alama takribani 18, ambapo hakuna mechi aliyopoteza wala kudraw. Na hivi basi kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 21 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wapo kwenye nafasi ya pili akicheza mechi saba hizo akishinda mechi sita, mechi moja akipoteza, alama 18 wakifanikiwa kuvuna. Na hapo ukitazama uwiano ni kupishana kwa magoli, ambapo Yanga Sports Club akiwa na magoli 16 lakini Simba Sports Club magoli 11, ambapo ni aggregate hiyo. Na hivyo basi kama atashinda leo hii Yanga Sports Club atakuwa na alama takribani 21 za kikamilifu zaidi, na hiki ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2023-24. Lakini kama atasare, basi utagawana alama moja kwa moja na wote watakuwa na alama 19 kwa 19. Kikubwa tusikusubiria, na dakika 90 ndio mwamuzi mchezo huo wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kubariki mkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni, waherini, bye.